Welcome back. Ethics and Anti-Corruption Commission sasa imeweza kumkamata na kumtia pingu DCI moja kutoka kaunti moja. DCI Director of Criminal Investigation Headquarters, Directorate of Criminal Investigations Headquarters, ni headquarters ambazo wa Kenya wanapaswa kufika pale ikiwa unataka kupata the police clearance certificate ama abstract ambayo pia inafahamika kama police good conduct. DCI huyu alikuwa akitaka kuweza kupewa a bribe of cash 10,000 shillings, yani takriban shilingi 10,000 ya hongo alikuwa akihitaji. EACC arrests DCI officer after demanding 10,000 shillings bribe. Integrity Center ndiyo picha unayoiona hapo katika screen. Integrity Center ni afisi kubwa ambazo DCI ama EACC ziko pale Nairobi. The DCI officer was taken to Charagita Police Post pending further processing. The Ethics and Anti-Corruption Commission EACC officers from the Central Region offices in Nyeri have arrested a DCI who was demanding a 10,000 bribe from someone who was being arrested in allegations over a certain case. Kenya Online News ndiyo channel ambayo imeweza kufanya upelelezi na kuweza kuibuka na hii habari ambayo nitakuwa nakuletea video baadaye. Kwa sasa tupatane baadaye uweze kupata habari hizo.